Hatimaye basi mpenzi mtazamaji, ni nafasi nzuri kabisa, nafasi ya 76 nikiwa na The Great Empire Entertainment, Benet kabisa na Sky Studio kutoka pande za Motown pale Kibororoni sokoni, skola chini unampata Sky Studio. Okay. Salamu akiwa ndani sasa, baada ya kuleta kitoweo ile nyakati za usiku akiwa ametulia. Amekaa zake ametulia. Muona mambo haya. Upendo ambao ameonyesha na mama yake mtaalamu, anatamani abakie hapa nyumbani siku zote. Ambe mama, utanisamehe kwa kuwa kipindi kirefu sijakuwa karibu na wewe. Hayo ndo maneno ambayo mtaalamu anaongea kimoyo moyo, na akikumbuka akiwa karibu na mama yake. Mpaka mama amekuja kuumwa miguu, yeye alikuwa mbali na mama. Anakumbuka ubishi wake juu ya ndugu yake pia, akitaka tu kujua taarifa za mama, mama anaendeleaje, alafu yapite na mia. Lakini mdogo wake alifanya kitu ambacho ni cha busara, japokuwa mimi nilijua labda atamdhuru, lakini alifanya kitu cha busara cha kumsogeza kaka yake karibu na nyumbani. Na kaka sasa ameshafika nyumbani na mambo ni muki dentede, tunaona mwenyewe. Salamu ana furaha sana, nafasi kama hii asingeipata pasina kuwa na ndugu ambao wako makini. Udugu ni hazina yetu, rudi nyumbani kumenoga. Japo kupigiana simu, ndugu piganeni, tembeleaneni mtapopata muda, msie mkajidem ko bize sana na kazi, ule undugu mkawa ameuondoa. Undugu ni hazina yetu, yaani hata marafiki pia tudumishe ile kutembeleana, kujuliana hali. Mambo mazuri sana, sio kila siku, mara moja hata kwa mwezi inapendeza, hata mara tatu kwa mwezi ukinipigia simu kunjulia hali inapendeza. Kwa hiyo tunafanya mambo kama hayo, tunajenga jamii bora ambayo ina umoja. Lakini jamii ya kutengana, kujidemko bize na maisha, sio jamii. Haya ni ushauri tu, lakini kama utafaa utumie, kama ufaya chana nao, ndio hivyo tu. Salamu kaenda kwenye sanduku, anaangalia viatu ambavyo mama alimwambia kwamba vingine alishawahi kuvaa akiwa mdogo, vingine alishawahi kuvaa akiwa kijana wa wastani kwenye ile miaka 10 na muone, lakini kuna vingine pia ameshaandaliwaga kwa ajili yake kuvaa pindi ambapo atarudi nyumbani. Kwa kuwa mama alikuwa anampenda mwanae, ndio maana aliandaa hata viatu kwa ajili ya mwanae. Salamu anaangalia viatu hivi, vinamuumiza mno. Yaani kipindi kirefu hajawa karibu na mama, taa kuficha hivyo aondoke navyo. Muona tabia yake. Huyu ndo msonjo. Hivi viatu ambavyo mama kaviandaa, Salamu alivificha kwa kwapani, alafu anafunga hapo. Mama kashaona kila kitu, si mwanae, ni haki yake, afu hivi ni vya kwake, hata akichukua haina tabu. Nyakati za usiku mtaalamu kuna viatu vyake aficha kibindoni. Mama alishaonaga hiyo tabia. Haya, mama anamwambia mimi nitalala hapo mwanangu, haina tabu. Mtaalamu akapiga mahesabu, mama alale chini, mimi nilale kitandani. Ni kitu ambayo mtaalamu haitaki kabisa. Yaani mtaalamu, mama anampenda kiasi kwamba anataka alale chumba kimoja na mwanaye. Haya, nyakati za usiku hizo, mama anasikia raha tu kumwona mtoto wake yuko karibu. Kijana alipindua maneno, ikabidi mama alale kitandani, yeye alale hapo chini. Mama raha yake ni kumwona mwanaye tu. Muona? Alimisi sana mtaalamu, yeye anata hawazagi. Mkeka umetandikwa hapo, ikawekwa spin na sponji zito zito. Se, muona maisha ni burudani kabisa, ni mgongo unanyooka. Mama. Nataka kumwambia mama sijui nifanyeje, lakini anawaza. Nataka kumwambia mama kwamba anahitaji kuondoka, lakini anawaza. Kumbuka mtaalamu apendaki kukaa sehemu moja siku nyingi, hata kama niko, lakini hapo yani ameshasikia kichefuchefu. Hadi viatu kaficha kibindoni, si ulimuona? Wakati wote anaweza akaondoka. Hata na hivyo usiku ilibidi wapumzike. Salamu apumzika zake hapo chini, tulia, akijisikia raha sana kuwa karibu na mama. Mama ambaye amepotezana naye miaka mingi mpaka amekuwa mtu mzima. Mama naye akisikia raha kumwona kijana wake karibu. Mwona jinsi ya watu wanavyolala, natakiwa ulale na ubavu wa kushoto au kulia. Ile mambo ya kulala sijui na tumbo, ai amnaga. Huyo mtaalamu hapo ndo anaamka, sijui na hata ndoto, ajigeuza geuza ovyo.
kumekucha, mambo ya kufikicha macho nini. Angalia mama, mama alishamkaga, hayuko. Ya mama, ya mama, ya mama. Ah, mtaalamu ana wasiwasi. Mama huyo hapa, hiyo mama yake wamemcheka nini, watu wasiojulikana. Hamna kitu kama hiyo bana, mama yuko. Mama ana smile bana, che mambo hayo. Mama mbona umenitisha? Nilijua uko wapi, mimi hata sijui. Mama naambia ndio hivyo, nilikuwa naandaa dikodiko mwanangu. Hizo ni biskuti nzuri kabisa za kunywa chai, talamu kazipenda. Bugia kaza, zimemkwama. Yeah. Taratibu bana, Najua biskuti zina tabia ya kunasa kwenye meno. Mtaalamu alitafutia. No. Mama. Tumla. Niambie. No. Mama. Mi nataka niende. Haita. Uende wapi tena mwanangu? Niamtuchi. Umeshafika hapa na nyumbani kwenu. Niamtuchi. Wewe ondoa shaka, endelea kubakia nyumbani. Ishi hapa na sisi. Mama yako nimesikia raha sana kukuona mwanangu huko nyumbani tena, huko katika afya yako kamili pasina kuwa mgonjwa. Japo nilishindwa kukulea katika utoto wako, lakini nimepata furaha kukuona mwanangu uliishi na bado unaendelea kuishi. Kuna kitu sasa mama anaandaa. Sasikia mtoto wake ameshaanza kudaidai, anataka kuondoka. Kile kitambaa cha baraka ambacho pia alimpatia Chiko, naye leo anampatia mtaalamu ambaye ni Shifo. Unaona, hii ni kwa ajili ya mwanaye mwingine. Huyu ndo mtoto wake wa kwanza. Aambia mama nimekubaliana na wewe kuwepo hapa. Uwepo wako umenifurahisha, na pia mimi nakupatia zawadi. Hiyo zawadi ni kama baraka ambayo inatoka kwa mama. Na mtaalamu sasa ndo anamwaga mama, anataka kuondoka. Je, mama analia tena, anaona kwamba mwanaye anaondoka. Nende kawa sionane tena. Na maana kwamba mtaalamu akiondoka hapa, sio kwamba anaenda kukaa tena msituni, anataka kuenda kwenye vita na yeye. Huyu si msonjo original. Huyu arembagi baba. Afu achaguagi kazi. Kwa binti ambaye anaitwa Usha. Yeye amekuja katika kambi za kijeshi kama daktari. Kumbuka yeye ni daktari, ni tabibu ambaye anatibia watu ambao wamepata majeraha. Lakini yuko na picha ambayo inamkumbusha mambo mengi. Upendo wa mtaalamu wakiwa karibu naye. Yaani hata kama msahau, si kuna watu wanaingia moyoni kabisa eti. Shangaa mtu aje anasahau kumimina maji, anamimina maji chini. Baa mimine kwenye ndoo, nafikiri ni mchezo ni. Kuna watu wanajua kupenda bana. Wana binti hadi machozi yanaangukia picha. Hayo ni machozi ya upendo eti. Sijui hata nini yahitaji mtoto sura maji ya kunywa. Mtoto asali ya kulamba. Ah, taabu sana. Haya, mtaalamu kasha kusanya virago vyake, sasa ndo anaondoka. Na yeye amemwomba mama yake kwamba anataka aende naye katika vita. Anaambia mwanangu, Mungu akutangulie kule ambapo unaenda. Mtaalamu kwanza kwa heshima anamwaga mama kiutukufu sana, yani kwa kumpa adhi ya juu. Anamtukuza mama yake yani. Mama anampa ruhusa, unaweza ukaenda. Mtaalamu alisujudu kumpa heshima mama. Naona maana ya mama we. Simtukane mama yako, simdharau mama yako katika hali yoyote ile. Mama ni mama bana. Hakuna kama mama. Ulishasikiaga watu wanasema hakuna kama baba? Lakini baba naye ni muhimu. Usijokaja ukamdharau mzee, utakula kwako.
Che. Mama ana huruma sana kwa wanae, ndio maana watu wanasemaga hamna kama mama. Baba maamuzi yake ni stretch. Ni maamuzi ambayo hahitaji kupinda pinda. Ndio maana akikwambia acha kitu fulani ukirudia na kuzibua. Lakini mama anaweza akakonja mara mbili. Mwanangu acha. Acha ni mwanangu. Umeona eh? Lakini dingi akikwambia bana wewe acha. Unaacha. Kirudia tena mara ya pili akikwambia acha, mara ya tatu utakula kichapo. Mtaalamu anaondoka kwa anakimbia. Anaona akitembea hapa anaweza karudi. Sasa naye anaingia msituni. Anataka kuelekea eneo la vita. Tunarudi katika eneo la matukio. Tumechangamka sasa. Nikizaza. Sikia mambo haya. Ni katika uwanja wa vita baba. Wakina jingia walishafikaga, wakina nyani, wakina chiko wote wameshafikaga. Sasa ni bala. Sasa. Mambo hayo. Sasa, msikia mambo hayo. Sasa, ni tabu. Nafasi ya 76 hapa kitu kinaitwa the last area. Hii ni mkali wao mtoto wa boka, top man selector Singano DJ. Twende kazi. Hicho ni kipande cha bati kimemkosa kosa mtu. Sasa. Ona eh? Hiyo ni vita baba. Hizo za kijapani wabona sikia dudum dudum. Cha mambo hayo. Za kichina sijaziona leo hawana nini. Cha cha ni bala. Huo ni uwanja wa vita baba. Hame atakiwa hapa tutafute njia ya kuadhibiti hao wenye mizinga. Hao wanasumbua bala. Cha sikia mizinga baba ni dudum dudum dudum. Cha chiko anakuja huku. Cha bala bulu baba. Sikia ngoma hizo dudum dudum dudum. Sa shida. Salama leta medic. Medic. Watu wa madawa waje, kuna watu wengine wanajisikia vibaya huko, wameadhibiwa vikali na silaha. Sa mambo hayo. Zaza muona. Hilo ni makombora baba, makombora. Sa huyu jamaa amekufa vibaya ni. Kachomwa na bonge ya kijiti hapo kifuani. Sa hawa Japani ni shida baba. Wanasumbuaje? Che! Balaa bulu mzee. Che! Tabu tupu. Che! Nani sasa asaidie? Huku bado ni balaa. Che! Semuga! Semuga naye hali yake ni mbaya. Kachomwa na bati hapo kwenye tumbo. Watu wa madawa wako wapi? Semuga! Semuga! Hali yake ni mbaya mno. Haraka haraka, medic medic, watu wa huduma ya kwanza hao, wanajeshi kwa ajili ya kusaidia wenzao ambao wamepata maafa. Peleka haraka haraka kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Che, bado ni kizaza. Che, ile eneo hapa ni tabu baba. Tazamie. Upande wa ndani sasa huko watu wanawaishwa matibabu. Jamani, kuna mwingine kaziliwa huyo hapa. Binti ndo kazi yake huko kuwatibia watu kama hawa. Usha. Mzee anaemea juu juu, anaambia usiogope, tutaponya. Utapona wewe. Haraka haraka wanamwaisha katika kitanda cha huduma. Haya. Achilia mbali hayo, mtaalamu amefika huko anategemea labda atakuta hata mtu company ya kwenda naye, bidi agonge mlango. Mzee kafungua. Mzee habari? Salama, wewe unataka nini hapa? Kama ni wenzako umeshaondoka tokea jana. Wako katika uwanja wa vita sasa hivi, kweli? Ina maana kwamba wameondoka. Wameambia ndio hivyo, wameelekea katika ile eneo ambalo limeshikiliwa miaka 33 kwenda kulikomboa. Ila kuna shortcut unaweza kaipitia hapa katika msitu ukafika mapema katika eneo la tukio. Hiyo ndio njia pekee ambayo mimi naweza kukuelekeza, hamna nyingine. Kwa kuwa lakini kuwa makini, huko msituni pia kuna vitu vibaya na maadui. Sawa mzee. Kazeka katoa maelekezo mazuri kabisa. Chungua. Sema kweli, hao ndio vijana tunawahitaji, vijana ambao ni wachapa kazi. Haya. Salamu sasa akaelekezwa shortcut ya kupitia. Na hiyo shortcut ambayo anapitia huko na askari wa Kichina ambao wamejeruhiwa vikali. Nao wanarudi nyumbani kwenda kupumzika. Na wengine wamezidiwa kabisa. Salamu anashangaa kila anayemuona huko yuko hoi. Yuko na virago vyake hata hawazi. Bidi aulize jamani. Nyinyi ndio mnatoka katika uwanja wa vita huko. Hata Salamu akamwambia sisi tunatoka huko ndani ya Sanje. Ndio huko ndani ya Sanje.
kikosi, ambapo ndipo kuna vita kubwa kuliko hichi. Kikosi kimezidiwa, wamepigwa vibaya mno, kwa hiyo sasa wanarudi nyumbani kwenda kutibiwa. Yani hichi ndo kikosi ambacho kimezidiwa bala. Hichi ndo kile kikosi cha mzee ambacho mwingine kinaongozwa na mzee mzima anaitwa Longjinya au Longjinya, ndo hivyo wanavyoitwa. Salama kagundua kwamba huko anapoenda ni mavini, sio pa kitoto. Kabidi ya kaze mwendo sasa. Kakaza mwendo yeye na mkuki na mishale yake. Haya, Wajapani hawa hapa wako pointi. Point of no return baba. Hii ni pointi mbaya kabisa. Hao unaweza sema the line of the army, at the line of the war, at the line of shooting enemies. Sir, ni shida. Mwona kina shogun umesharudi kwao, unajitamba. Hii sehemu kubwa wanaishikilia ni sehemu ya China pia. Sir, tazama huko mbele ni kizaza. Kizaza baba. Oho. Sir, sikia hizo ngoma zinavyolia du du du. Sir, balaa tupu. Tabu. Sir, asante. Sir, huko ni kizaza, ni patashika nguo kuchanika, watu kuvaa magunia. Dadi, unaona askari wa Kijapani hao wanasonga mbele. Hizi uniformu zingine za Wajapani zinafanana kile kikosi kingine cha Wachina, kile kikosi cha boda ambacho mara nyingi kimekuwa kikinyanyaswa. Wajapani wanasogea mbele baba, wamepiga makombora ya kutosha sana, wanasogea mbele, lakini Wachina bado wako hapo baba. Cha, tazamie mambo haya. Wachina wakawasubiria Wajapani wajee katika gepu. Alafu sasa nao ndo wanawageukia baba. Sasa hiyo open fire sio ya kitoto. Mtazamie. Mtazamie open fire ambayo inafanyika hapa. Salama kasubiria wakajaa. Kaambia subirieni wajee vizuri. Alafu tuwafungulie moto wa ukweli. Haya, huyo mwingine akaelekezwa aende kwenye kipande cha pili katika kikosi cha mizinga cha Wachina. Anawaambia kawaelekeze na watu wa mizinga wajiandae. Hapa watu wanajiandaa ku open fire. Kule mizinga nayo inaandaliwa, nitazamia. Sir. Wanajia gepu baba. Wajapani wanakujaga tu kama wa Vietnam. Hai. Wachina wakawa wamejikaa, wamekaa tayari, wamejiandaa. Hiyo ni ya Kichina baba. Imefunguliwa baba mizinga. Kumbe wanayo. Tazamie sasa. Sante. Zaza. Hapo ni mizinga kwanza imefunguliwa. Wao wanawapigia karibu. Nyesi mlitupigia mbali, sisi tunawapigia karibu. Kizaza. Nasikia hizo ngoma zinavulia dum dum. Ni tabu. Open fire. Sante. Mambo hayo baba. Mora, hiyo ndio inaitwa open fire. Wakawanyeshea marisasi. Nyeshea risasi za kutosha. Sante. Sante. Na mizinga juu yake. Yaani wanapiga Monday to Sunday to Friday until Wednesday. Shida. Shida. Open fire hatari baba. I say, hiyo shabaha anayopima si ya kitoto. Hiyo ni nafasi nzuri kabisa. Nafasi ya 76 nilikuwa na The Great Empire Entertainment. Baba la burudani ndani ya Arusha. Ni top man selector singanurije mtoto boka. Sina la ziada mpaka hapo. Tukutane ya kipande kinachofuata. Mambo ni moto, mambo ni fire. Yeah. Tumewashika pabaya. Ubaya ubayani. Sikile. Thank you.